niwape faida ya suratul Fatiha, na hii ni mujarrab. Mujarrab, sikizeni vizuri. Yoyote yule ashtakiao hasadi, ashtakiao kuona hana raha katika familia, hapendwi, aona jamii humtenga tenga, aona kama kuna kitu kimempata hajui nini, mejaribu kwenda kwa huyu na huyu haenda, usende. Sikiliza, fanya hili, fanya hili. Tukua bakuli la maji, tukua bakuli la maji, kaa nalo, amua siku hiyo, lakini hii kazi mpaka uamuzi. Kaa nalo, lisomee suratul Fatiha hii alhamdu mara 41 non stop. Nini maana non stop? Yani usizungumze, hata utapumzika lakini usizungumze maneno mengine. Soma suratul Fatiha mara 41, kuyasomea yale maji. Kitu cha kwanza, suratul Fatiha ngapi? Suratul Fatiha nini? Alhamdulillahi rabbil alamin, mpaka mwisho bismillahi mpaka walallali na amin mara 41. Ukimaliza hiyo, soma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimina mara 41. Yasome yale yale maji, sawa? Usinyamaze katikati yake. Ukimaliza, soma ayatul kursi 7 moja kwa moja. Ukimaliza, soma kul a'udhu bi rabbil falaq 7. Ukimaliza, soma kul a'udhu bi rabbin nas 7. Ukimaliza, soma kul suratul fatih, suratul fatih tumeshatangulia basi. Nini? Suratul Fatiha, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin mara 41 41. Ayatul kursi 7, kul a'udhu bir falaq 7, kul a'udhu bin nasi 7. Kisha ogea kwa muda wa siku 7, kama kuna majini wa ulimwengu mzima unao wewe, biidhnillahi watatoka, biidhnillahi. Mujarrab, kafanye wewe kesho weekend hii, ujione. Huendi kwa mwenye kuzungua, huendi kwa yoyote. Bora amua. Waweza kusoma, jisomee wewe mwenyewe. Una mtu wako hawezi kusoma, msomee. Narudia tena, suratul Fatiha mara 41. Usizungumze bwana, usiseme simu hii, huyu atakunetea senti. Ukizungumza anza tena, sharti yake usizungumze. Mara 41, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin mara 41. Usizungumze wewe, asome yale maji. Ukimaliza, ayatul kursi 7, kul a'udhu bi rabbil falaq 7, kul a'udhu bi rabbin nas 7. Ogea kwa muda siku 7, lakini usioge choo cha kwenda haja kubwa, oga kwenye choo cha haja ndogo. Oga. Na ikiwa wewe na mume wako mwaona ugomvi siku zote, ogesha nani aswa? Inshallah mtaona mambo yatabadilika. Huona hamuisi sababu ni nini? Huna raha. Ukilala na mkeo huona kama ulala na nruyo. Nenda kawafanyie hii. Fanya hii. Usinitafute ustadhi kadha, mmeshakupa hii. Insha Allah Taala, biidhnillah. Biidhnillah. Utaona mabadiliko yatakavyokuwa.